Kwa mara nyingine, karibu kwa channel uipendayo ili ujifunze jinsi ya kutumia programu zote za Adobe. Na hii ni Adobe Swahili. Kwa somo letu la leo, tutajifunza jinsi ya ku-personalize Premiere Pro interface ili iweze kuambatana na editing style yako. Karibu kwenye somo la kutengeneza sequences mpya kwenye Adobe Premiere Pro, na pia tutaangalia editing fundamentals na njia za kuboresha post-production workflow. Kwa somo hili natumia editing workspace, na unaweza reset workspace hiyo kwa kudouble click kwenye jina la kuedit kwenye workspace panel, Bonyeza Yes, kuhakikisha. Kuna njia kadhaa za ku-personalize Premiere Pro interface ili iweze kuambatana na editing style yako. Acha tuangalie njia kadhaa ambazo unaweza tumia ku-personalize timeline panel ili iweze kuharakisha kazi ya kuedit. Kuna mipangilio kadhaa ambazo zinaweza badilisha habari zilizo kwenye display na yadhibiti yaliyomo kwenye timeline panel. Timeline display settings menu hupeana ruhusa ya kubadilisha video na audio header. Nitachagua customize header audio hapa na nitaanza kwa kureset layout. Hii inaniruhusu kudrag vitu nje ya header na pia kudrag ndani tena. Kuna chaguzi kadhaa. Kwa mfano, nitavuta hii kwenye track meter na utaona kuna track volume na track left ama right balance control. Hizi ni za advanced audio workflows. Nitabonyeza OK. Na nitaresize hii track kidogo na tuweze kuona level meter. Nitabonyeza play ili tuione. Unaweza tengeneza presets za urefu wa tracks, na hii ni mzuri wakati wa kubadilisha kati ya mziki na dialogue tracks. Nita create preset na audio track 1 ambayo itakuwa kubwa ili tuone music audio waveform vizuri. Kwanza nitaenda kwenye settings menu na kuchagua minimize all tracks. Hii inamaanisha naweza ona tracks zote. Na nitavuta chini hii divider kati ya audio 1 na audio 2 ili kuona hii vizuri. Sasa nitarudi kwenye timeline display settings menu na nichague save preset. Nitaita hii large audio 1. Na utagundua kuna chaguo la keyboard shortcut hapa. Unaweza peana keyboard shortcuts kama 10 kwa preset flani. Nitabonyeza OK, na hapa unaweza ona keyboard shortcuts ziko chini ya edit menu kwenye Windows na kwenye application menu kwa Mac OS. Sasa naweza geuza kati ya minimize all tracks na new large audio 1 preset wakati nataka. Kwenye settings menu kuna chaguo la kumanage presets, na unaweza badilisha mpangilio ambao presets zako zitatokea. Unaweza badilisha keyboard shortcut ambayo imepewa preset flani, na pia naweza select na kudeselect presets. Nitaresize hii video track ili tuweze kuona thumbnails tena. Ni kawaida kurudia media kimakosa kwenye sequence, na itakuwa sawa ukiipanga vizuri, lakini inaweza kuwa ngumu kueleza ni media ipi ambayo umerudia. Kwenye settings menu nita turn on show duplicate frame markers. Hii inaturuhusu kuona frames ambazo zimetumika zaidi ya mara moja, na hapa unaweza ona hii clip imetumika mara 2 na sio overlap kamili. Frames ambazo zimerudiwa huwa highlighted kwa rangi hii. Niki enable show through edits, naweza ona pia kule ambapo nimeongeza edit na hi-fi. Hapa hizi sehemu mbili za clips zilikuwa clip moja, na unaweza ziunganisha tena kwa kuselect edit na ubonyeze backspace ama delete. Kwenye settings menu utapata chaguo kadhaa za kuonyesha au kuficha thumbnails, keyframes, FX badges, audio waveforms na zinginezo. Vile unazidi kuondoa ndivyo jinsi interface inazidi kuwa safi, na pia inakuwa rahisi kufuatilia footage. Kumbuka kuwa chaguo zote ziko kwenye timeline display settings menu, na pia kuna chaguo kwenye timeline panel menu. Kwa mfano, sasa hivi tunaona rectified audio waveforms ambazo zinafanya iwe rahisi kuona audio za sauti ya chini kwenye waveform. Nikideselect chaguo hilo, tutapata waveform zenye mtazamo wa jadi. Kwa hivyo, huo ndo utangulizi wa personalization ya timeline panel kwenye Adobe Premiere Pro CC 2020. Asante sana kwa kutazama.